tunatumia plastiki kwa ajili ya kuolezea ule moto. Nimeanza kusikia jicho linaniuma, jicho la upande huu hapa, kipindi fulani kwa linauma sasa. Nikahisi hivyo labda ni moshi ule wa kuni. Nikiamka huwa naenda kutafuta kuni. Huwa natumia muda wa masaa mawili kazi. Kishafika hapa nyumbani zinakaa muda wa wiki mbili mpaka tatu. Nimeliweka kule nje kwa sababu nikikaa hapa ndani natoa moshi sana. Natoa moshi sana na halafu naweza kuleta madhara kiafya kwa sababu mkaa nautumia ndani kwa sababu wenyewe hauna athari kubwa kama kuni. Huwa naenda kununua mkaa umbali wa kilomita. Ninapokwenda kuchukua mkaa huwa natumia takribani saa moja. Kule ninakofanya kazi natumia gesi. Gesi ni nzuri sana kwa matumizi ya jikoni kwa sababu kwanza inafanya kazi kwa haraka sana. Pia hata mimi natamani kama ningepata gesi nyumbani kwangu hapa. Kuna umeme. Jiko la umeme. Lakini ambayo nao bado ni gharama pia.